masomo hii yameathirika kwa kiwango kikubwa. Kama mijini jana hawakusoma, mijini primary jana hawakusoma na leo pia hawajasoma. No. Kwa sababu ndovu bado wamevamia tena. In fact nimepata habari kuwa ndovu baada ya sisi kuondoka jana walirudi tena na wamekesha katika huo uwanja wa shule. No. Kwa hivyo that means shule nyingi upande ule. Na hiyo naongea kuhusu mijini, naongea kuhusu Midoina, naongea kuhusu Rimarapera na Mnagadola. Hizi ni shule ambazo masomo yameathiriwa sana. Na hata huku ambao tuko sasa hivi. Mimi najua tukiongea na walimu wa shule wanatuambia kuwa kuna wanafunzi wengi ambao hawaje, especially katika zile sehemu ambazo zinakuwa affected ama zimevamiwa na ndovu. Kwa hivyo hili ni swali ambalo kama hatutachukuliwa hatua za haraka, basi hata kiwango cha elimu pia sisi kama viongozi tunangangana kipande, lakini kitaendelea kushuka kwa sababu wanafunzi hawaendi shule kwa sababu wanaogopa kuathiriwa na ndovu.